Hello ladies and gentlemen, welcome to our Siasa na Sarekasi YouTube channel. With me is Mr. Patrick Kizito. Vipi mwenzangu? Safi kabisa mwalimu. Habari ya kazi? Kazi tunangangana na gurudumu la elimu. Okay. Eh? Maisha nayo pia si mabaya. Muhula umekuaje? Naona mnakaribia tamati. Muhula umekuwa wapanda shuka. Lakini hivyo hivyo mwalimu ni nani? Okay. Mwalimu ni mtu ambaye anajaribu kutafuta mbinu moja na ingine kuweza kumsaidia yule mwanafunzi na yeye mwenyewe kujisaidia kumudu maisha magumu saa katika wakati huu. Shukran sana bwana Kizito. Kwanza kabisa Mr. Kizito, ningependa uweze kujitambulisha na kazi ambayo unafanya, cheo chako ama majukumu ambayo unahusika nayo katika shule hii. Mimi ni bwana Patrick Kizito, almaarufu wanafunzi wangu wananiita bwana PK. Nimefundisha kwa muda muongo mmoja, zaidi ya muongo mmoja, miaka 10 kuendelea. Labda ni masomo yapi unafunza? Mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili. Na isimu jamii yake. Kwa fasihi pia na itembeza. Pia nafunza salua ambayo ni somo la historia na serikali. Na kabla ufike hapa katika shule ya upili ya Mwahima, ni zipi baadhi ya shule zingine ambazo umewahi kufunza? Nimefunza shule si chache. Pengine tu shule yangu ya kwanza nikitaja ilikuwa Burhania pale Vita. Nikatoka hapo nikaenda Makupa Boys mwaka 2012 shule hiyo ikianza. Nikatoka hapo nikaenda Kubaa Muslim School. Nikabahatika kufanya vyema, nikajiunga na Light Academy. Wow. Nikatoka Light Academy nikaja hapa nilipo. Hapa nilipo nina miaka, huu ni mwaka wangu wa 6 katika shule hii. Kazi katika shule hii. Vema kabisa, Mr. Kizito, jinsi unavyosema wewe ni mwalimu mwenye tajriba na uzoefu mkubwa, hasa sana tukizingatia kwamba umekuwa mwalimu katika shule kubwa kubwa. Ni zipi baadhi ya changamoto ambazo umeweza kukumbana nazo katika profession yako ya walimu? Changamoto kwa mwalimu ni nyingi mno, lakini inategemea namna unavyozimudu. Changamoto ya ambayo nimeiona kizungumkuti ni ushirikiano haswa baina ya mzazi, mtoto ambaye ni mwanafunzi na mwalimu. Wakati mwingi katika jamii tunayoishi, mzazi anakusukumia mtoto, mtoto naye anakuwa ni yule ambaye unaweza badilisha tabia yake, unaweza kumfanya asome, lakini ikawa kwamba mzazi amepotea ajipi yale majukumu ambayo mzazi anafaa kufanya. Watoto wanatumwa nyumbani waende waite waje kwa mkutano, hawaji. Kwa hivyo inakuwa ni swala la kusukumana, lakini yote tunajaribu. Asante sana bwana Kizito. Na ni mambo yapi sana unayachangamkia ama unayafurahia katika hii taaluma ya walimu? Mambo ni mengi mno. Mwalimu ni mtu ambaye ana furaha, ana thawabu, anapata baraka kutokana na bidii yake. Kwa hivyo jambo ambalo najivunia ni kwamba uwezo wa kupata mwanafunzi ambaye haezi ukamlea katika mazingira haya, na ukaona mwanafunzi amebadilika namna anavyoongea, anaongea vizuri, anaongea lugha ya Kiswahili mzuri, anapita somo lako, anatoka katika ile hatua ya lembukeni na anakuja katika ile hatua ya anafahamu mengi. Kwa hivyo ni swala ambalo huwa tunasherehekea sisi kama walimu. Na pia mwalimu si mtu wa kupeana tu yale yaliyomo vitabuni, lakini pia hujitokeza kama mlezi. Kwa hivyo unapoona mtoto amekomaa vizuri, ana heshima yake, ni jambo ambalo watu tunafurahia sana. Barabara kabisa. Kuna wenzetu ambao wako katika chuo kikuu na kuna wale ambao siku zijazo wananuia kuwa walimu.
ni wasia upi unaweza wapa? Hii ni kazi nzuri sana. Inahitaji kwanza uwe na upeo. Upeo ni usome vitabu, ujue namna ya kumuendesha huyo mwanafunzi. Mwanafunzi akija, huwa tunaambiwa kisaikolojia katika lugha ya kimombo, mwanafunzi akija huwa tunamchukulia kama tabula rasa, a blank slate, yani yule ambaye hana. Kwa hivyo wewe ni mjenzi, unakuwa mjenzi katika maisha yake, na ni jambo ambalo walimu wengi wale ambao niko nao tumejaribu kufundishana na tumejikuza katika hali hiyo. Na kwa muda mwingi umeishi katika haya maeneo ya Mombasa, bali na kuwa mwalimu, ni mambo yapi mengine ambayo wewe hufanya ya kutega uchumi? Nina biashara mbili tatu. Biashara ya kwanza, mimi ni mchapishaji wa vitabu vya fasihi, na vitabu hivi vinanipa mtaji kama mwalimu. Nimeweza kuandika kitabu cha Bembea ya Maisha, mwongozo wake, na nimechapisha vitabu hivi vikasaidia sana wanafunzi katika ile hali ya kudurusu. Vile vile mimi niko na kazi ndogo ya kupika sharubati, yani hizi keki. Kwa hivyo pia huko mtaani najulikana kama mpika keki, na ni kitu ambacho kinanipa senti mbili tatu kujimudu. Na umeweza vipi kubalance ratiba yako ya shuleni na zile kazi zingine ambazo umeweza kuzitaja bwana Kizito? Shuleni tuko kwa mkataba. Shuleni mkataba wangu nilioweka na tume ni kwamba niwe shuleni saa moja, na ikifika saa 11 niwe nje ya shule. Na kwa sababu kufundisha ni kuigiza, lazima uandae vizuri. Kwa hivyo nimeandaa kwa muda mwingi, na ninapoenda darasani naigiza vizuri nikifundisha wanafunzi, na ninapofika wakati ninaelekea mastakamuni mwangu, nina silali tu, najaribu kufanya yale mengine. Niko na kipakatalishi, najaribu kupitia kazi yangu ya fasihi, najaribu kutengeneza mambo yawe mepesi kwa yule mwanafunzi, na huku mke wangu pia akishika nyadhifa nyingine ya upikaji wa keki. Mimi ninajitokeza kama kwa kizungu tunaita mentor, kwa hivyo siwezi jiweka mbali na kazi hiyo. Barabara kabisa. Na bwana Kizito, tunapokaribia katika tamati wa mahojiano haya, ningependa uambie watazamaji tutarajie nini kutoka kwako miaka 10 ijayo. Una maono gani? Umependa labda kuendelea na hii profession, ama una mipangilio ya kutoka nje, ama una mpango gani tafadhali? Hii taaluma ni nzuri. Kama mwalimu ningependa kujiongeza kimasomo. Hiyo ndio silaha kubwa ambayo mwalimu yeyote huwa ako nayo. Biashara nini yote ni kitu ambayo tunategemea mifumo ya serikali. Serikali inaweza kuja ikapinga mambo na mabiashara. Kwa hivyo elimu, unapojiwekeza katika elimu, unajipata unatolewa na tume katika darasa, na unakuwa mkagua elimu, naita dikwaso. Kwa hivyo maono yangu ni jikakamue. Hivi sasa nimefanya uzamili katika idara ya elimu, curriculum option. Kwa hivyo ni swala ambalo nataka baada ya miaka mitano hivi niweze kupata uzamilifu katika elimu, na nijipate natoka nje ya darasa na hudumu katika elimu kwa kukagua kiwango cha elimu kinachofundishwa kwenye mashule. Asante sana bwana Kizito kwa muda wako. Nadhani tumeweza kuzungumza mengi ambayo bila shaka ni ya muhimu sana kwa watazamaji wetu na wale wafuasi wetu kwa hizi idara zetu mbalimbali kwa YouTube, Facebook, Twitter.